Aba ubisa vya sekta yobo chenu kuruwa se serikali ya kaunti ya Kisii vainekia buna ambage andrete kubike mirobelio yoko enekia buna abantu wa minyatene vinyinyi benya mreo wabiri bago konyeka na wigo kuruwa obo korelio buyabu kuruwa bosemi ya kuchiasa abantu anene abasubati bebu atraneti gore chinchira chio wetanga wanyalabo nigo vainekia buna e kaunti ya Kisii nigo ebu atekerengo kia inye nukta isano ne moigo reyemia ase abantu walibambu keriwe vinyinyi benya mreo awase umubarobo abasubati orase kirengo kiguru mono. Ninaitwa Florence Ogero and County AIDS STI coordinator Kisii County. Nataka kuwakaribisha wote katika hafla hii ya kusherekea siku ya ukimwi ulimwenguni tukiwa katika uwanja wa Nyanturago Stadium katika eneo la bunge la Nyariba Richache. Kusema kweli kama vile tumepata habari ama takwimu za county zinaonyesha kwamba hali ya virusi HIV prevalence ya Kisii County iko katika hali ya 4.6% lakini inaonyesha kuwa wanawake wako wameadhiriwa zaidi kuliko wanaume, wanawake prevalence ikiwa katika 5.8 na wanaume wakiwa katika 3.5%. Na kwa jumla mikakati iko sambamba, tunaendelea kupambana na hali tukiwa kama wizara ya afya tukipatiana our services kutokea hali ya kupima kushughulikia wamama wajawazito, wale ambao wako na virusi vya ukimwi pia wanapata matibabu yao. Yes, kwa hivyo leo siku ya leo washikadau wengi wamekaribishwa katika uwanja na tunasherekea tukiadhimisha miaka 41 tangu kisa cha kwanza cha ukimwi kuonekana hapa Kenya.